Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mule MP Matungulu. Kwanza ninameleta rambirambi za watu wa Matungulu na za familia yangu kwa familia ya Mawabe. Mawabe ni rafiki yetu. Naambiwa tuseme jina na tukae chini. Mimi si basa, mimi ni politician. Na lazima tuelewane, Kenya inaumia. Kenya inafanya nini? Na lazima tuambie sakayo hapo na mambo mabapi. Ateremushe bei ya chakula hata asuke kutoka kwa mtu. Na akikataa kutoka kwa hiyo mtu tutaikata. Kwa hiyo mambo na kalongo tutapitia paso. Ili tukate hii mtu sakayo amekatalia juu kazi yake ni kuongeza ushuru. Wakenya wanaumia. Ya pili, mimi sielewi hii serikali inatoka wapi na inaelekea wapi. Wameanza na wameanza vibaya, vibaya, vibaya. Sasa mtihani wa watoto wa Kenya surely umekorogwa. Hata hatujui mtoto yule alipata A, yule alipata E, basi mtoka wapi. Wameleta pole kwa familia ya Mawate. Jambo la pili, kama nilivyosema, sisi wa Kenya tumechoka. Sisi wa Kenya tumechoka. Tuna support national dialogue. The leader of opposition na deputy president wawili. Lakini mambo ya cost of living, mazee, sisi tulikuwa huko tukawauliza wapunguze bei lakini wamekataa. Sasa ni wakati wa kukata hiyo mti kabisa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Kwamba time is now. The cost of living has come.